hapa Isaya anasema hakuna mtu aliyewahi kuona wala kufahamu, kwa masikio kusikia, wala jicho halikuona Mungu ila wewe, atendaye mambo kwa ajili yake amngojaye. Hawawahi kuona Mungu ambaye anatenda. Anasema tangu zamani mpaka sasa, toka miaka yote zamani za kale mpaka sasa, Biblia inasema hakuwahi kuonekana Mungu kama Mungu tunayemwabudu, atendaye mambo kwa ajili yao wamngojao. Hapa ndipo penye pointi. Anasema hakuonekana Mungu. Inawezekana kulikuwa miungu iliyokuwa na uwezo kutenda kazi kwa ajili ya wengine, lakini hapakuonekana Mungu atendaye kazi kwa ajili ya wamngojao. Maana hapakuonekana kabisa Mungu kama huyo. Anasema Mungu huyo atendaye kazi kwa ajili ya wale wamngojao. Maana wale wanaomngoja Mungu, maana ndiye Mungu hutenda kazi kwa ajili yao. Maana shughuli ya Mungu na mpango wa Mungu hujishughulisha sana kwa ajili ya wale wamngojao. Anasema toka zamani, toka miaka yote hakuonekana Mungu kama wewe, atendaye kazi kwa ajili yao wamngojao. Mungu ajishughulishao, atendayo kazi kwa ajili ya wale wakimngoja katika utakatifu. Kumngoja Mungu si kama unavyoweza kumngoja ndugu aliyesafiri. Sio kama unavyoweza kumngoja mume aliyesafiri au mke aliyesafiri. Si kama unavyoweza kumngoja baba mama aliyesafiri. Isipokuwa tu tofauti yake ni kwamba maana yake anasema wamngojao, maana yake wale waliobaki katika utakatifu, wale waliobaki katika maisha ya kumwabudu katika utakatifu, hao ndio wanaomngoja Bwana wakatao mabaya, waishio katika utakatifu na unyenyekevu, wamtafutao Mungu katika njia zao zote, hao ndio wamngojao. Ndiye Biblia inasema kwamba hakuonekana Mungu yoyote tangu zamani atendaye kazi kwa ajili yao wamngojao. Kwa wale wamngojao ni wale waishio ndani ya sheria ya Mungu, wale wadumuo kama Mungu anavyotaka, wale watendao sawa na maagizo ya Mungu. Hawa ndio Biblia inasema kwamba Mungu hutenda kazi kwa ajili yao. Kwa hiyo mimi naweza kujiuliza, mimi niko upande gani? Wewe uko upande gani? Je, uko ni kati ya wale wamngojao au umeshajitoa kwa wamngojao? Kwa sababu wamngojao wanakubali kupita katika dhiki hata wakati wa dhiki, lakini wanakaa kwa Kristo. Wamngojao hata wangekuwa kwenye wakati wa taabu, hukaa katika neno, hawaondoki kwenye neno la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu wao ni wamngojao. Wana habari ya kwamba atakuja, wana taarifa ya kwamba atakuja. Kwa hiyo hawa hudumu katika kumngoja katika matendo yao na kuishi katika utakatifu siku zao, ili wamngoje Bwana. Kwa sababu huwezi kumngoja Bwana kwa kuishi tu kwamba unaenenda kama unavyotaka, lakini kusema unamngoja Bwana. Biblia inazungumza wamngojao, yani wale wakaao katika sheria yake, wasiotoka mpaka atakaporudi mwenye hiyo sheria aliyowapa. Ndio maana nasema, maana yake kwamba sheria ya Bwana maana yake iko ndani yao, wale wanaomtafuta na wale wanaoifuata, ndio sheria yao inatenda kazi vyema ndani yao. Kwa hiyo anasema kwamba wala hakufahamu kwa masikio wala kwa jicho hakuona Mungu ila wewe, atendaye mambo kwa ajili yake amngojaye. Wewe wamlaki yeye, narudia, wewe wamlaki yeye afurahiaye yaliyo haki na kuyatenda na kuyatenda. Anasema wewe wamlaki afurahiaye yaliyo ya haki na kuyatenda, watu wale wakukumbukao katika njia zako. Tazama, ulikuwa na hasira nasi tulitenda dhambi, tumekuwa katika mambo haya muda mwingi, nasi tumekuwa katika mambo haya kutenda dhambi muda mwingi. Nasi je, tutaokolewa? Anauliza kwamba nasi je, tutaokolewa? Tumekuwa sana katika mambo ya kutenda maovu. Asema wewe wamlaki afurahiaye haki, afurahiaye yaliyo ya haki, yaliyo ya haki na kuyatenda. Asema wewe wamlaki, kumlaki ni kumpokea. Tunasema kwamba amemlaki, maana yake amekimbilia kumpokea au kumfurahia, yani vile ambavyo humpokea yule afurahiaye haki na kuitenda. Kwa hiyo Biblia inasema yeye Mungu, na Isaya anasema yeye Mungu hufurahia, humlaki yule mtu afurahiaye haki na kuitenda, sio kuifurahia tu. Maana yake kufurahia haki kunaweza kuwa hivi,
Naweza mimi nikatenda, labda wewe ukatenda haki, alafu mimi nikafurahi kwa kazi yako nzuri, lakini inapokuja habari ya mimi kutenda, sasa hapo mimi ndio sitaki kutenda. Ndio maana hapa anasema Mungu humlaki yule afurahiaye haki na kuitenda. Sio tu anafurahi mtu mwingine akitenda haki, alafu yeye hajishughulishi kuitenda hiyo haki. Anasema humlaki yule mtu afurahiaye kutenda haki, afurahiaye atendaye haki, amfurahiaye anayetenda haki na yeye kuitenda hiyo haki. Anasema huyo ndiye Mungu humpokea, ndiye Mungu humlaki. Kwa sababu anasema anapomlaki mtu manake anamkaribisha kwa kumpokea. Ili Mungu ampokee mtu manake ni lazima afurahie haki na aitende hiyo haki. Haki manake ni mambo yote yasiyokuwa yanapingana na neno la Mungu. Haki ni mambo yote yanayohusiana na neno la Mungu ambayo imekuagiza ufanye, hayo ni ya haki. Yaliyokataza usifanye, hayo sio ya haki mbele za Mungu. Kwa hiyo sio ya haki mbele za Mungu, yamekatazwa katika neno lake, yakuwa hanatakiwi kuyatenda. Lakini yaliyo ya haki mbele za Mungu tumeagizwa kuyafanye. Sasa anasema Mungu humlaki, yaani humpokea yule mtu ambaye hufurahia haki. Hufurahia haki na kuitenda hiyo haki. Haishiki kuifurahia kwamba fulani anatenda vizuri, fulani amefanya vizuri na yeye anafanya hiyo haki. Anasema ndiye Mungu humlaki. Lakini pasipo hivyo Mungu hawezi kumlaki, kumpokea mtu ambaye anafurahia haki alafu haitendi. Anafurahia uzima wa milele alafu atatendi yale yanayoweza kupeleka katika uzima wa milele. Kwa hiyo katika mstari tulioanza wa 4 unasema kabisa kwamba maana tangu zamani hakuna Mungu aliyeonekana kama Mungu wa mbinguni. Hakuonekana Mungu yeyote kama Mungu huyu ambaye yeye anatenda kazi kwa ajili yao wamngojao, kwa ajili yao wakaao katika uso wa Bwana. Muda wote wanamngoja Mungu kwa kutenda haki, wasiotoka katika msingi wa Mungu, wasiotoka katika neno la Mungu, wabakiwa katika msingi wa neno la Mungu. Anasema hao ndio Bwana hutenda kazi kwa ajili yao. Kwa hiyo hata kama ukimuita anaweza kuitika kwa sababu anafanya kazi kwa ajili yako. Maanake Mungu atatenda kazi kwa ajili yangu kama nitabaki kuyatenda yaliyo ya haki. Kwa kama nikitenda kinyume na haki, ukiwa unatenda kinyume na haki unajifurahisha. Lakini Biblia inatutaka kwamba tukae katika haki ili Bwana atulaki. Anasema yeye humlaki yule mtu afurahiaye haki na kuitenda. Si ameishia tu kuifurahia, anasema kwamba tumetenda yaliyo mabaya. Anasema na watu wale wakukumbukao katika njia zako. Tazama ulikuwa na hasira nasi tulitenda dhambi. Tumekuwa katika mambo haya muda mwingi, nasi je, tutaokolewa? Tumekuwa katika mambo haya muda mwingi ya kutenda dhambi. Anasema nasi je, tutaokolewa? Ndugu, tutapona kama tutabaki katika mambo haya ya kutenda dhambi, alafu tukaendelea kuwepo ndani ya kanisa, alafu tukaendelea kukusanyika, alafu tukaendelea kuabudu? Tutapona? Anasema sisi nasi tutaokolewa? Katika hukumu ile tutaokolewa? Kama tutabaki katika kutenda dhambi, tutaokolewa? Biblia inasema kwamba nasi tutaokolewa, maana tumebaki sana katika maovu haya. Hatujabaki katika haki, tunabaki katika maovu. Wakati mwingine maovu tunatenda kwa maneno ya kinywa, wakati mwingine maovu tunatenda kwa vitendo vya kutembea na kwenda kufanya hiyo maovu, lakini wakati mwingine kwa kusema tunavyosema katika vinywa vyetu. Tumebaki katika kusema katika uovu sana, katika kusema katika maovu. Ndiko Isaya anauliza, tutaokolewa? Kama tukibaki sana katika uovu, tukiendelea kukaa katika maovu, tutaokolewa? Tulikuwa tunaongea hapa, mtumishi anasema kwamba hata kama ukiwaza mabaya alafu ukafa katika mawazo, ukiwa uliwaza mabaya umeyatubia, maana yake wewe bado umeukosa uzima wa milele. Umejitabisha uzima wa milele siku zako zote, lakini ukatafakari zinaa, ukatafakari mabaya katika moyo wako, hata wanadamu hawakujua. Lakini ukaanguka ukafa kabla hujaitubia hiyo dhambi, hujatubia hayo mawazo yako unayokuomba toba. Maana yake ukifa umekufa katika dhambi. Japo tutasema amekufa katika Kristo, tulikuwa naye, tumesali naye, lakini haijalishi. Mungu anafahamu umekufa katika dhambi, kwa sababu ndani kulibeba uovu.
Kwa kama ndani kwa mtu kutabeba dhambi, kutabeba mawazo mabaya, kutabeba fikira mbaya, alafu mtu anatarajia ya kuwa anaenda mbinguni kwa sababu watu hawajafahamu, watu hawana mbingu. Wewe ndio unatakiwa kujishughulisha na Mungu wako.